Ye klabu kirekia gucha Stars igio kwa kilishe kaunti ya Kisii na Kenya Republic ya Ukarabu ya Kimase Division ya Kabiri FKF anamukurua se Central Zone ha wakakusura se playoff se kaunti ya Bomet wa ikura Man Youth se semifinal na bwego wa Kenya Republic wakakusura ya kukura Kapkatet chigori isata sebira se finali wa Kenya Republic wakakunye rariba kati kuchukusura se sone gucha se Division ya Ntangani ni kwa na mwaro kibu klabu ya Kiga Mr. John Nyamwe yao yore ngomu kusura ukare we klabu kirekia Shabana Kenya Republic wakakirambi ya mwono wa tiotere na bwego bago sobe klabu ekega na boyo komu nyira mo gosiro mo korobe klabu ya Shabana na uri boyo gogo sete klabu ya Gor Mahia go kwanira Henry Masote oyo nyarire ko baga ko yendra ko ene kinga nkonyora bare kirigint kire baganiti osiku kirene magani yabo e klabu ekega kya go Chesters. Acha nishukuru siku ya leo kwa sababu imekuwa muhimu sana kwetu kama timu ya go Chesters, ambapo tumeshirikiana vitengo zote, tumengangana, Mungu ametusaidia mpaka tumefika siku ya leo. Mi kwanza waje nishukuru vijana kazi ambao wamejituma na uwezo vile tumejituma na tumengangana mpaka tumefikia nini kikomo siku ya leo na tumekuwa mapingwa katika kanda hii. Mimi kwanza wacha nishukuru patroni wetu ambao pia amekuwa amesaidia sana kwa timu hii. Pia nishukuru management ambao tumeshirikiana nao, technical bench, na hasa mashabiki wote ambao wamengangana na sisi na wamekaa na sisi.